Okay, karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tutafunga pale tulipoishia katika video iliyopita. Tutaanza katika video ya leo. Kitu gani ambacho tutakwenda kukizungumzia ni namna gani ya kuweza kuchange content katika web page zetu. Okay, kuna vitu ambavyo unahitajika kuvifahamu. Kuna some element ni nzuri sana na ni muhimu sana kuweza kuzifahamu. Utaweza kuwa ukizitumia katika kutengeneza web page zako, katika hizo text zako. So wacha hapa leo tuandike content change, okay, .html. Just jina lolote tu, sio lazima ufuate haya majina ambayo nayatumia mimi, lakini unaweza kuandika jina lolote tu ya hiyo file yako. So to change, ama wacha tuandike delete, insert and delete. Okay, save hapa. Nitakuja katika file yangu kwa ajili ya kufungua hii web page yangu, content change tayari. Then baada ya hapo acha nifunge hii abbreviation tuliyoongelea katika video iliyopita. Tupo na body ambayo ipo tupu kwa sasa, na title yangu ya page yangu nasomeka insert and delete, ambayo ni hii. Okay, so kitu ambacho tunakwenda kujifunza leo ni issue gani? Ni issue ya kuweza kuchange content katika web page zetu, na kuna vitu takriban vitatu tutavizungumzia, element tatu. Kuna hii element ya kuweza kuinsert ambayo inatumia ins element, ambayo inatumika kushow content ambazo zimekuwa inserted katika dokumenti yetu hapa. Lakini pia kuna ya delete ambayo inatumika del element kwa ajili ya kushow text ambayo imekuwa deleted katika dokumenti yetu. Na vile vile kuna hii s tutaiona nayo, ambayo inaashiria hichi kitu ama hii content hapa haipo tena, haitumiki tena. Instead inatumika pengine kitu hicho ambacho kipo chini ya content hii. Tutaenda kuona namna gani zina display katika maandishi yetu. So tukianza moja kwa moja, acha nitengeneze some paragraph hapa kwa ajili ya kuzitumia kuoneshana hizi element ambazo tumekusudia kuoneshana, na kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kuzitumia katika kutengeneza web page zetu, kuweka content zetu katika mpangilio mzuri na zenye kusomeka vizuri. So acha tutumie paragraph hii hapa. This is impossible. Wale wazungu, kama kuna spelling ambayo nimekosea hapa, wanaweza kanishtua katika comment nikaweza kujifunza na mimi. So this is impossible ndo sentence yetu ya kwanza. So hapa tunachotaka kukifanya, tunataka tuondoe hii impossible, okay, na tubakishe possible. Kwa kuweza kufanya hivyo, una uwezo wa kutumia hizi ins na delete kuweza kufanya kitu hicho katika kubadilisha hiyo content yako hapa, hii paragraph yako. Namna gani ya kuweza kufanya hivyo? Ni kwa kutumia hizo element ya delete. So mimi nahitaji kudelete del ndio element ambayo tunaitumia. Mimi nahitaji kudelete hii I am. Okay, nitaiweka hapa ndani, then hii possible itakuwa inserted. Yes, possible itakuwa inserted. So kuna element mbili tumetumia hapa, kuna hii ya del delete na kuna hii ya ins ama insert. Kwa nikisave hapa, angalia nikirefresh itakavyoweza kudisplay hii paragraph yetu. Refresh, kama unavyoona tumepata paragraph yetu hii hapa, lakini ukiangalia hili neno ama hizi herufi nilizoziingiza ndani ya baina ya opening tag ya element ya delete na closing tag, hii I am katika hili neno impossible imekuwa imepigwa kichoro hivi, mstari umepita, kimaanisha hii ipo deleted katika hii content yangu. Unaona? Kwa delete element inatumika hivyo, na hii insert ni hili neno possible ambalo limepigiwa mstari, kimaanisha hili lipo deleted, lakini hili
lipo inserted ndilo ambalo linatumika. Kwa this is impossible, instead ya kuwa this is impossible imekuwa this is possible. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange some content katika web page zako kwa kutumia delete ama del element na hii insert ama is element. Pia kuna hiyo s niliyokuambia, una uwezo wa kutengeneza paragraph hapa. Nitakuonesha mfano laptop, computer. Okay, nikatengeneza paragraph nyingine hapa chini. Laptop computer ilikuwa ikiuzwa okay, paragraph. Sasa kwanza na paragraph ilikuwa ni Tanzania shilingi 650,000. Okay, lakini kwa sasa laptop hiyo inauzwa, so kwa sasa utaipata kwa Tanzania shilingi 350,000. So nimeandika kitu kama hichi. Sasa nahitaji hii ambayo ni 600,000 ilikuwa zamani, ni bei ya zamani ya hii laptop ambayo inauzwa hapa, lakini kwa sasa ni 350,000. Kwa mimi nahitaji kitu hichi kiwe kama kimefutwa katika content zangu katika web page yangu. Kuweza kufanya hivyo, just unaweza kutumia tu hii element ya s, kwa ukaandika tu s ukafungua na inakuwa na closing tag, alafu ili neno lako utalichukua utaliingiza baina ya hizi tag zako opening na closing tag ya es, na moja kwa moja hapa nikisave nikirefresh, umeona kilichotokea. Laptop computer paragraph yetu hii ilikuwa ni shilingi 650,000, ambao ni hii. Ukiangalia kuna mstari umepita kati na kati hapa. Mstari huu upo tofauti na huu ambao tulitumia delete hii. Huu upo tofauti, ukiangalia umepita kati na kati, alafu umekoza sana, tofauti na huu ambao tulitumia huku juu. So ni element mbili tofauti. Kwa hiyo kama unahitaji kuondoa pengine bei fulani ya bidhaa yako na unahitaji kushow bei ya sasa ya hiyo bidhaa yako, unaweza kutumia hii element ya s na moja kwa moja itaenda kupiga mstari kati kama hivi, ikionyesha tayari kitu hichi hakitumiki tena, lakini kwa sasa tunatumia bei hii hapa. Nadhani umeweza kupata some idea, na utakapokuwa unatengeneza web page zako mbalimbali, ukiweka content zako mbalimbali, utakuja kuona kama hivi vitu kumbe vilikuwa vina umuhimu, na sehemu hizi ndizo ambazo zinaweza zikatumika na unaweza ukatumia kuonesha vitu mbalimbali katika hizo content zako. So tuishie hapa, endelea kufuatilia channel yangu, subscribe my YouTube channel, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.